Nishai. Nishai, nambie. Kwema, atali. Zooks, atali. Atali ba. Nishai. Hivi mwandishi unanenepa sana. Tulia. Kazi mwandishi nalipa. Nalipa ba. Na nitasomea mwandishi. Sasa Nishai. Nambie. Unaambia nini maskini na tajiri? Ah, mimi ninachoambia sio matajiri. Naambia kwanza maskini na wenzangu na mimi tia mkono tupapase. Ndio. Wapambane wao kama matajiri. Ndio. Kwa sababu tajiri anaweza kaagiza hata sausage, akaagiza kuku, broiler, akala muda wote saa yote. Kwa sababu kapambana. Na maskini? Maskini kufanya nini? Kula kuku? Eh. Maskini kula kuku. Maskini akila kuku kuna vitu viwili. Ndio. Eza yeye mlaji kuku au kuku wenyewe kuna mmoja hapo mgonjwa. Eh? Nishai. Nambie baba. Kwema. Atari. Atari baba. Nishai. Nambie. Unajua mimi nikikona radio unajua kuna mpya. Unauliza tena. Eh. Sasa sita kuongea sana. Ndio. Sitaki kuongea sana. Sikiza kitu. Sikiza. Tafadhali na waomba vile vile ni mkaribishe mama wetu shangazi wa East Africa. Unasikia vibe? Mama shangwe, sikia shangwe. Samia Suluhu, rais wa jamhuri. Hatari wa. Hatari tupu. Sasa umesikia vibe hiyo? Ndio. Sasa kuanzia leo sasa mama tumemuongezea jina. Ndio. Ukiacha amiri jeshi. Ndio. Naweka AKA shangazi wa East Africa. Eh?